Kwani nami naishi kwa hali gani tubara ni kanisani na mara sipatikani nataka nibaki ndani ya neema nimewi. Hey guys, welcome and welcome back to my channel. In case you're new here, my name is Ipulongera. Thank you for stopping by. Thank you for clicking this video. So this is Naifest day one. It's in Uhuru Park and it's 100 bob per adult. I love 50 bob. Then they have activities for both kids and Watakuba. Anyway, enjoy the video because it's gonna be lit. Yes, It's a party. Yeah. Woo. Nami nitakuwa narudisha message yako pale WhatsApp na Credo na itakuwa ni vizuri kata si observant. Welcome to the
Oh, in a temple, this is so nice. And then for delivery, like if someone wants to be delivered, yeah, to cater for, but you act like come so it's more like pick up mtani, but sasa nyinyi mnatupatia mpaka inaitwa packaging and everything. It is better because yeah, it's a good deal. Okay, yeah. Near, by the way, near. But it is. Services that you're offering ourselves. Uh-huh. So since you're offering some of them for free up until the end of this year, that also helps us. Yeah. So we create content for them, for marketing. We do webinars to train them on how to build their business. Festival inaleta kila mtu pamoja, mavijana, wale wako na talent, mashabiki, ma artists, musicians, upcoming, wale washakuwa na kila kitu ambacho iko hapo katikati. Mpaka fashion check yao si kwa ma stills. Simefurahi kwa hapa. Mko tayari kupiga sherehe? Mnapiga sherehe? Sherehe tunayo ama hatuna? Tunayo ama hatuna? Ianze na nani? Mimi nianzishe? DJ nipige beat. Ambe DJ nipige beat, mimi nianzishe. Ama niaje? Sino hiyo? Nairobi kuna talent? Iko! Mwete! Hey, take my model, my goodness. Hey. Take it. Kwani nami naishi kwa hali gani, tubara ni kanisani na mara sipatikani, nataka nibaki ndani ya neema niwewe. Ndio mkiwanza kukesha na dawa yote, sawa sawa. Hapa tuko na waheshi, tuko na MCS, tuko na mawaziri, tuko na wageni wengi wanakuja, pia mdosi anaweza pitia. But the theme of it is let us celebrate Nairobi. Hapa tunapiga sherehe mpaka ile siku ya 17, sawa sawa. God bless mazee, enjoy. Hey. Nairobi, you learn a coupe like Nelson Mandela, stand tall like a pyramid. I hope you enjoyed the vlog. Till next time, bye.